Hey, mkwaje watu wangu bana, nimewamiss bana, niaje? Leo niko na furaha, si ndio? Leo niko na furaha baada ya barini ananipiga bana. Nani atakuja nikumbatie, aniambie tu yani anibidi ya nibembeleze. Anyway tuache hiyo bana. Fanya aje, leo niko na chai moto moto. Na before tufike kwa chai ya leo ama update ya leo moto kali zaidi ya pasi. Fanya aje bana, piga subscribe bana. Alafu fanya aje, tuma ile emoji. Si unajua ile emoji? Ile emoji nakwambianga utume. Ile emoji ukituma mimi nafurahia sana. Anyway guys, ni kama kawaida jana mliona Obina alisema kuna kitu ambacho amefanya ya sali akageuzwa nini akageuzwa mbuzi. Na mimi kama kawaida mimi spend yani vitu za kuambiwa. Mimi napenda vitu zenye naenda nashuhudia hivi mwenyewe na macho yangu. Sawa, siku leo nikamwambia Levin aje bana bro. Tufanye aje? Mimi tunataka tufike kwa kina sali. Nataka kuamini kama hii kitu ni kweli ama ni uongo. Sasa tumetoka hapa hivi tumefika pale kwa kina sali. Kweli bana, ule mwanamke. Sasa kwa na pembe na bado amepewa sauti ya mbuzi. Amepewa sauti ya mbuzi yana mme. Yaani za hizi mwana kama wewe ni mwanamume basi ukienda kudinya sali, usiexpect sali atatoa mliopoa, atamwona kama mbuzi. Sasa unaweza uende kama uko makini. Sasa acha venye alikuwa anajidai ako na pembe. Yaani ule mwanamke za hizi mimi nimeshuhudia mwenyewe by the way na nimekuja hapa na naongea hii kitu jua kitu mwenyewe nimeshuhudia. Sali amekuwa mbuzi. Yeye bado tu ya kule tu majani lakini anatoa sauti like oh my own like unajua tu kitu ni mnyama na maybe inataka chakula na inataka imeshinda wewe. Yaani inakuomba chakula lakini unashindwa sasa inaomba nini? Sasa sali hata sahi kama anataka chakula labda aseme in signs. Unaona? As a means says lakini haezi toa sauti juu anatoa sauti kama ya mbuzi. Wallahi mimi naambia ukweli. Yaani mimi kitu yenyewe mimi nimeshuhudia mwenyewe na macho yangu. So tumefika pale hivyo. Levina atawapia video, Levina atawapostia video. Fika pale huyu mwanamke like eh. Yaani hao sauti tu ndio anatoa tu kama ya mbuzi ukimuita sali. Anatoa tu sauti ya mbuzi. So mimi nikasemaje juu nimewapata pale wale wasitaraje kafupe kama sijui mtungi ya gas. Jindi usitaka ama jindi uwe guide mwenzake kichali tuambia ukweli hiyo ni guide. Guide tupu hiyo. Awa wili ndio magaidi. Sasa unaona magaidi. Sasa mimi nimefika hapo. Nikaambia Levin bana. Eh. Hapana, hii situation yenye iko fanya aje? Sali alisema huyu ni sister. Ita auntie afanye nini? Akuja hapa tunataka tukishe kama hii kitu kweli ni ukweli. Mimi by the napenda ukweli by the means takangi vitu za uongo. So auntie amefanya amekuja. Mimi yani like leo ndio nimeamini kweli sali na huyo demu ni magaidi. Sali na huyo demu na mission yenye maybe walikuwa ni vitu mingi sana wamefanya na Richina nataka tu ufunguke bro useme kweli. Tu kama ulituambia ukweli jina huyo demu na kweli imesemekana jina huyo demu ni hiyo koni na walikuwa wanatudanganya jina. Bro, funguka tu useme ukweli. Juu mimi hata bado sijaamini kama koni amekata anti amemkata. Amesema hajui mtu hata kabisa. Yaani by that. Hey mama yangu. Yaani like watu wenye yaani sali. Sali. Hata sijui sali yani wewe na wewe koni. Sijui mko na guts zina. Yaani ziko aje ama zinatoshana aje? Yaani unakana mtu mwenye size ukipata shida yeye anajua njia ya kwenda kwenye. Lakini unamkana pepe. Yeye ana bado sijaamini. Yaani guys, in short sali na koni. Wewe ndio unaitwa koni, yani konume. Wamekana anti yao kabisa. Sali alikuwa ashamkana juu sahii sali haongei. Sali haongei ni sauti ya mbuzi anatoa, lakini koni bado pia amekataa anti yake. Amekataa. Na bado sali hata kicho bado ndio anafanya tivi akiulizwa kama ni nini haizi ongea ni sauti tu anatoa pale anafanya tivi kakichwa. Unaona hiyo kichwa yake hiyo forehead yake imepandishwa kwa kijani milima za Mount Elgon hiyo. Amekana anti yake peupe peupe. Tena na mimi bado siamini yani sali like unataka nini kwa maisha? Like unataka nini kwa maisha kabisa? But mimi nafurahia tu ni punishment after punishment. Venye tu oga amesema like vitu ziporudi. Bado. Anataka tu akufanyishie tu yani kitu yenyewe. Akitaweza. But me, Oga.
mimi naona tu punishment ile unaweza fanyia demo mpoa. Labda hata tushikanishe tu akasukake tukasifunguke. Ukashikanishe tu. Kashikane tu yani kakuwe tu hapo mahali pako tu flat. Amu katoa hapo kaivi kwa uso. Yaani guys, yaani mtu tunayemuona leo. Mtu tunayemuona leo. But ukweli ni salini leo nimehakikisha na nimeona mwenyewe na macho yangu na nimeshuhudia Sali haongei, Sali amekuwa mbuzi, pembe ndo hizo, sauti ndo hiyo. Lakini kitu nyingine yenye iko ni wamebado wanakataa kata kabisa, wanakataa anti yao. So anti yao amesema yeye hizo shughuli amejitoa kabisa. Hata bado unajua mimi hata nimeshindwa like kama familia yake na Sali pia itaki kuingilia story. Sali ndio anatuletea watu wenye ni waongo, watu wenye si wa kwao. Watu wenye anatuletea koni mara nini, kumbe ni wanaiba wote pamoja. Sasa unaona like hii kitu. Yaani like eish, mira. Guys, wacha tu niwaambie tu like utaka tu kupata hiyo hondo full. Tupatane tu kwa Levin. Ndio utapata hiyo hondo full. Mimi hapa mimi ndio kuletea uda, una chai moto moto na hii baridi. Lakini before utoke hapa, fanya aje bana subscribe bana, na wale mnanipenda kabisa, wale mnanipenda, sijui mimi nawapenda, lakini we hater, na nitaendelea kusema hii kitu hater jamaa mpungui, hiyo comment yako naipenda sana, comment yako ni tamu sana. Ongea chenye unataka hapo wewe, ongea juu. Nimeona wengine mnasema sijui sisi tunatafuta views, maana sijui sisi tunafanya content. Content gani yenye tunaweza kuja hapa tukao tunaekelea watu, hadi tunaingiza ndani wazazi? Tutumie tu akili kusema tunatumia tunafanya content. Eh, content gani tunafanya? Wewe unajua tunye tunapitia. Mtu kama mimi hata kama unaniona nacheka, naumia juu ya brother wangu venye anapitia saa hizi. Alafu uko hapa busy unakuja comment, sisi tunatafuta kwa namba, tunatafuta views. Views zinatusaidia na nini? Zinatupea nini? Eh? Bana tuko tu hapa kwa kutafuta advice yako, na yani advice yako ndio tunataka. Wacha kuleta hapa hate comment hapo, una comment tena, una comment tena hata zina miguu. Anyway guys, fans, nawapenda sana tena zaidi. Mwenyezi Mungu awajalie. Na before utoke hapa hivi, make sure tu mniachie tu comment yenye nikisome hivi na feel poa. Acha haters wa comment kitu wata comment. Peace.